Naitwa Kakiuchi. Ni mtaalamu kutoka JICA. This is a series to introduce JICA Kaizen on the perspective of company management. Katika kipindi cha kwanza nilielezea kuhusu udhibiti wa biashara kwa mifumo mbalimbali ya kujenga na kuchambua mikakati ya kampuni. Na ni moja ya majukumu muhimu katika mzunguko wa usimamizi wa shughuli za kampuni. Kama nilivyoeleza katika kipindi cha kwanza, uhasibu ni nyenzo muhimu pia katika usimamizi wa kampuni. Naweza kusema uhasibu ni aina ya ramani na dira ya usimamizi wa kampuni. Hivyo katika kipindi cha pili, nataka kuelezea kuhusu uhasibu. Kwa kawaida, kuna njia mbili za uhasibu za kuonyesha hali ya kifedha ya kampuni. Ya kwanza inaitwa uhasibu wa kifedha, nyingine ni uhasibu wa usimamizi. Kusimamia kampuni, kawaida tunatumia uhasibu wa usimamizi. Hivyo kwa kuanza kipindi hiki, nitaelezea kuhusu uhasibu wa usimamizi. Mtazamo wa kawaida wa faida upo hivi. Kama kipato ni kikubwa kuliko gharama, tunaweza kuzalisha faida. Lakini, haitoshi kuangalia uongozi wa kampuni peke yake. Tunahitaji kuangalia sehemu ya gharama kwa undani zaidi. Tutazingatia kwenye aina mbili za gharama ambazo haziendani na mwenendo wa mauzo na uzalishaji, ambazo ni gharama za kubadilika na za kutokubadilika. Gharama za kubadilika zinatokana na sehemu ya mauzo au uzalishaji. Mfano, gharama za nyenzo. Gharama zisizobadilika hutokea pasipo kuzingatia mauzo au wingi wa uzalishaji. Mfano, mishahara ya wafanyakazi. Gharama zisizobadilika zinaingiwa hata kama mmefikia kutokuwa na mauzo au uzalishaji. Inamaanisha tunahitaji kiasi cha mauzo kulipia gharama zisizobadilika. Vinginevyo, kampuni inazalisha hasara. Tutajaribu kuonyesha faida kwa kutumia mfumo huu wa gharama. Sasa tuna bidhaa inayouzwa dola za Marekani 100 na gharama za kuizalisha zinazobadilika ni dola za Marekani 40. Hivyo kiasi kilichobaki ni bei ya bidhaa moja ukiondoa gharama zinazobadilika na ni dola za Marekani 60. Hii tunaita faida ya chini. Faida hii itachangia kugharamia gharama zisizobadilika. Katika mfano huu, hizi dola za Marekani 60 za faida ya chini zinalipa gharama zisizobadilika katika uzalishaji wa kitu kimoja. Hivyo ukiuza bidhaa 10,000, kiasi cha faida ya chini kitahesabiwa kwa kuzidisha dola za Marekani 60 mara 10,000 na kupata dola za Marekani 600. Kiasi hiki cha faida ya chini ya dola 600 za Marekani kinaweza kulipa gharama zote zisizobadilika. Kama gharama zisizobadilika zipo chini kuliko dola 600, unaweza kutengeneza faida. Hii inamaanisha kuwa faida ya chini ni kiashiria muhimu kwa uongozi. Baadhi ya kampuni faida ya chini huita kiasi cha thamani kilichoongezwa. Mimi nitaita faida ya chini kwenye mafunzo haya. Tutazame sasa athari za faida ya chini kwenye faida. Sasa tunauza bidhaa hii tukizingatia mazingira ya gharama. Bei yake ni dola 100. Gharama zinazobadilika ni dola 40 na zile zisizobadilika ni dola 60. Mfumo huu wa biashara upo hivi. Tunauza bidhaa 10,000 na gharama zisizobadilika za kampuni ni dola 450. Kwa kuzidisha namba ya bidhaa zilizouzwa na hili, jumla ya kiasi cha gharama zinazobadilika na jumla ya faida ya chini zinaweza kuhesabiwa. Na gharama zisizobadilika zinatolewa kwenye jumla ya kiasi cha faida ya chini ili kuhesabu faida. Kwa maneno mengine, kwa upande wa faida ni muhimu kwamba
Faida ya chini kwa bidhaa moja izidishwe kwa idadi ya bidhaa zinazouzwa. Umuhimu ni uhusiano baina ya jumla ya faida ya chini na gharama zisizobadilika. Hivyo kwa mfano huu, faida ni dola laki moja na hamsini. Ilipatikana kwa kuhesabu jumla ya faida ya chini, yani dola laki sita, kutoa gharama zisizobadilika, yani dola laki nne na hamsini. Endapo tunataka kuongeza faida kufikia dola laki mbili na kumi kutoka dola laki moja na hamsini, tunatakiwa kuuza bidhaa ngapi? Kupata faida ya dola laki mbili na kumi, tunahitaji kupata dola laki sita na sitini kama jumla ya kiasi cha faida ya chini. Faida ya chini kwa kila bidhaa ni dola sitini. Hivyo kuzalisha faida ya dola laki sita sitini kama jumla ya faida ya chini, tunahitaji kuuza bidhaa ngapi? Jumla ya bidhaa ni 1011. Zimepatikana kwa dola laki sita sitini kugawanya kwa dola sitini. Hivyo jibu ni bidhaa 1011. Kwa kuongezea, jumla ya mauzo milioni moja na laki moja na jumla ya gharama zinazobadilika ni laki nne na arobaini. Sawa. Sasa tutazame mazingira mengine. Sasa, mshindani wetu kibiashara amepunguza bei ya bidhaa. Kukabiliana na hili, tunakusudia kupunguza bei zetu kwa asilimia kumi na kujaribu kuzalisha kwa kiwango kile kile. Kiasi gani cha faida kitapunguzwa kwa hatua hii? Hebu tuangalie badiliko la faida kutokea kwenye uwiano wa gharama zinazobadilika na zisizobadilika kwa kila bidhaa ijulikanayo. Bei kwa bidhaa moja itashuka kufikia dola tisini toka dola mia. Hivyo mauzo kamili yatakuwa laki tisa, kwa sababu jumla ya mauzo bado ni bidhaa elfu kumi. Katika mfano huu, mazingira ya gharama hayajabadilika. Hivyo gharama zinazobadilika kwa bidhaa moja bado ni dola 40. Na faida ya chini kwa bidhaa moja itapunguzwa mpaka dola 50. Jumla ya gharama zinazobadilika ni laki 4 na jumla ya faida ya chini ni laki 5. Jumla ya gharama zisizobadilika hazijabadilika pia. Hivyo faida itakuwa dola elfu hamsini. Imepatikana kwa kutoa dola laki nne na hamsini kutoka kwenye dola laki tano. Hivyo tunaweza kugundua kuwa athari ya punguzo la bei ni kubwa sana. Kisha tunazingatia mfano wa bei kubakia pale pale, hata kama mazingira ya ushindani ni magumu. Na tunajaribu kuhesabu ni bidhaa ngapi tuuze ili tuendelee kuwa na faida. Katika mazingira haya, inamaanisha tuuze bidhaa zaidi ili tuweze kuzalisha faida. Tunatambua uwiano wa gharama zinazobadilika ni asilimia 40. Hivyo uwiano wa faida ya chini ni asilimia 60. Kama kwa faida yetu, kiasi tunachohitaji cha mauzo ya bila hasara yanaitwa A. Ukizidisha A kwa uwiano wa faida ya chini, yani asilimia 60, itaweza kulipia gharama zisizobadilika, yani dola laki nne na hamsini. Hivyo A ni dola laki saba na hamsini, ambayo imetokana na laki nne na hamsini ukigawa kwa asilimia 60. Hivyo mauzo kamili kwa faida bila hasara ni dola laki saba na hamsini. Ikiwa tukiacha bei ya bidhaa moja kwa dola mia, kiwango sahihi cha mauzo ni bidhaa laki saba na hamsini. Laki saba na hamsini gawanya kwa dola mia. Hivyo tunahitaji kuuza zaidi ya bidhaa laki saba na hamsini kuendelea kupata faida katika mazingira haya. Na kwa kiwango sahihi au wingi wa mauzo ambapo faida inakuwa sifuri, inaitwa hatua ya uwiano sawa kati ya bei kwa wingi wa bidhaa. Kuhusiana na hatua hii ya uwiano sawa wa bei kwa wingi wa bidhaa, napenda sasa kuwatambulisha kwa maoni kutoka kwa Bwana Toyota, ambaye ni mtendaji mkuu wa shirika la Toyota. Maoni yake yapo kwenye wakilisho la kikao chake cha mwisho cha wanahisa.
Tangu Lehman ambaye alikuwa na hasara kwenye uzalishaji wa yeni ya Kijapani ya bilioni 461, ikiwa ni punguzo la 15% kwenye idadi ya magari yaliyouzwa, anasema imeboreshwa katiba yake kwa kusema idadi ya uwiano sawa wa bei kwa wingi wa bidhaa umepunguzwa kwa bidhaa milioni 2. Inatarajiwa kuwa wafanyakazi wote 370,000 dunia nzima walioendelea kuweka jitihada za ziada wamefanikisha hili. Toyota imefanyia kazi uwiano sawa wa bei kwa wingi wa bidhaa kama mkakati wa uongozi na TPS ambao ni mfumo wa kipekee wa Kaizen uliotumiwa na Toyota kuongoza njia. Kama nikiwaonyesha uhusiano kati ya faida ya chini na gharama zisizobadilika na ule wa mauzo kamili na faida kwa kielelezo, upo hivi. Kama nilivyosema hapo awali, faida ya chini ilihesabiwa kwa kutoa kiwango cha mauzo kamili kwenye gharama zinazobadilika. Na faida ya chini kutoa gharama zisizobadilika, unapata faida. So a strategic eye, we will think about the relation between MP and fixed cost. Napenda niwaeleze kidogo maana ya faida ya chini, MP. Faida ya chini imehesabiwa kwa njia ya mauzo kamili ukitoa gharama zinazobadilika kama nilivyosema. Napenda nieleze maana ya faida ya chini. Hivyo ukinunua vipuli kwa dola 100 na kuuza bidhaa kwa dola 1000, wakati ukinunua vipuli kwa dola 100 na gharama za usafirishaji wa bidhaa kwa dola 1000, kampuni itaongeza thamani yake kwa dola 900. Kwa hii dola 900, kampuni italipia gharama zake zisizobadilika na kutengeneza faida. Hivyo faida ya chini ni kiwango cha thamani iliyoongezwa kwenye vipuli kwa kutumia mali zako, yani gharama zisizobadilika. Tunataka kuangalia usawa kati ya faida ya chini na gharama zisizobadilika. Katika hatua ya uwiano wa bei kwa wingi wa bidhaa, gharama zisizobadilika na faida ya chini zipo sawa kama inavyoonyeshwa kupitia mchoro huu. Na kama gharama zisizobadilika zimepunguzwa na gharama za chini hizo hizo, tutazalisha faida. Na kama tukiweza kutumia gharama zisizobadilika zilizopunguzwa kwa kuongeza faida ya chini, tunaweza kuzalisha faida pia. Kuongeza faida ya chini maana yake ni kupata kazi zilizotolewa nje au kuanzisha biashara, huduma mpya kwa nguvu zake mwenyewe, ambazo ulijifunza kwenye sehemu ya kwanza. Kwa maneno mengine, gharama zisizobadilika ni aina ya mwinuko wa kuongeza faida ya chini. Hivyo, moja ya mawazo ya kutafsiri uzalishaji jumuishi kwa hatua, tunasema uzalishaji ni sawasawa na faida ya chini kugawanya kwa gharama zisizobadilika. Hivyo tunaweza kusema ni kama uzalishaji wa gharama zisizobadilika. Hivyo kwa mfano wa mchoro, uzalishaji wa kampuni ni 1,000,025 gawanya kwa 1,000,000, ambao ni sawasawa na 125%. That is the entire company productivity. I wanna think... Nataka kuelezea kidogo kuhusu maana ya hatua hii kwa uthabiti zaidi. Kuongeza faida, tunalazimika kujumuisha kupunguza gharama zisizobadilika na kuongeza faida ya chini. Kwa maneno mengine, kama tungeweza kupunguza gharama zisizobadilika, tunaweza kutengeneza kiwango cha ziada cha gharama zisizobadilika na kuongeza faida ya chini. Jinsi ya kupunguza gharama zisizobadilika, kwanza tunajaribu kuondoa gharama zisizohitajika kwa sasa kutoka kwenye gharama zisizobadilika. Tunaweza kuweka gharama zisizobadilika za ziada kwa ajili ya kuongeza thamani kwenye kampuni. Tunaweza kutengeneza faida za ziada. Kwa mfano, kwenye eneo la kuzalishia, kama tunaweza kupunguza upotevu kwenye kuzalisha na kutenga muda wa ziada wa wafanyakazi, tutatumia muda wa kazi wa ziada kwa kazi za kuongeza thamani na kuzalisha thamani mpya ya kampuni.
Na kazi hizi zinaitwa Kaizen. Kaizen iliundwa na mbinu nyingi. Siwezi kukupa maelezo kamili katika kipindi hiki kwa sababu ya kubanwa na muda. Moja mawazo ya msingi ni kupunguza upotevu. Tunakutana na upotevu mahali pa kazi zisizoongeza thamani. Hii njia inapunguza au kuondoa upotevu. Inaleta faida. Naamini unaweza kuelewa maana na mantiki ya athari za kutumia Kaizen katika uhasibu. Tuangalie athari za uhasibu kwa Kaizen kupitia mifano hai. Kwanza nitawaeleza kwa ufupi hali kabla ya Kaizen. Hatua ya kwanza ni mchakato wa mashine na kwenda kwenye mashine ya pili ya kuchakata kwa daraja la kuunganisha la kati. Baada ya mchakato wa mashine ya pili, yani kazi ikiwa inaendelea, zinapelekwa kwenye hatua ya kukusanywa kwa umbali. Michakato ya kukusanya ipo mitano na jumla ya muda ni dakika 12 na mzunguko wa dakika 3. Katika kila mchakato, tunaona kazi kubwa inaendelea. Hali hii inamaanisha 1.75 ya muda wa kazi wa mtu kwa mwezi unaokodishwa kwa sababu ya upungufu wa wafanyakazi, na robo mwezi ya muda wa kazi ni wa ziada. Ninaweza tambua hoja tano za kuboresha. Ya kwanza, kuna daraja la kuunganisha la katikati kwa mashine ya kwanza na mashine ya pili. Linaweza kuondolewa. Pili, waendeshaji wanasubiri wakati mashine ya kwanza na ya pili zikiendelea na uchakataji. Tunaweza kuunganisha michakato ya mashine ya kwanza na ya pili. Ya tatu ni umbali wa usafirishaji kati ya mashine ya pili na sehemu ya kukusanyia. Umbali huu unaweza kupunguzwa. Hatua ya nne, kuna kazi nyingi zinazoendelea kati ya mchakato na ukusanyaji. Kazi hizi ziondolewe. Namba tano, inaonekana kuna changamoto kwenye kuoanisha katika sehemu ya kukusanyia. Rekebisha eneo la uwiano. Kuhusiana na hoja hii ya tano, nitaeleza zaidi kwa umakini. Nikionyesha salio la sasa kwa kutumia mchoro, yani grafu, inaonekana hivi. Muda unaotumia kutengeneza kipande kimoja ni dakika 3. Kwa sababu hatua ya nne ambayo inatumia dakika 3 ina ugumu kuipita. Lakini endapo tukipangilia sehemu ya uwiano kwamba kwenye kila hatua tutumie dakika 3, tunaweza kupunguza hatua moja toka 5 mpaka 4 na kuwa na matokeo kwa kasi ile ile. Nafupisha hatua za kuchukuliwa ili kuondoa upotevu, kisha natengeneza kama umbo hili la mstari. Mtu mmoja ataendesha uchakataji wa mashine mbili. Muda wa kazi wa dakika 12 utagawanywa katika michakato minne, yani dakika 3-3. Inamaanisha uzalishaji ni ule ule kabla ya Kaizen. Umbali kati ya kila michakato unatakiwa kupunguzwa, kupunguzwa nafasi na kuweka wazi nafasi zinazoendelea. Na tunaweza kuzingatia kutumia matokeo ya Kaizen kwa kazi nyingine ya thamani kama kufuatilia kazi za nje. Matokeo yake tunaweza kupata matokeo haya. Kupunguza kazi zinazoendelea kwa 80%, kupunguza nguvu kazi kwa 30%, na kupunguza muda wa nyongeza kwa 75%. Kwa kutumia muda wa ziada uliopatikana, nguvu kazi iliyosalia na nafasi ya ziada, tunaweza kuongeza faida ya chini. Je, umeona faida za Kaizen? Kwa kutumia mbinu za Kaizen, tunaweza kuongeza faida hata wakati wa kipindi kigumu cha uviko 19.
Kufikia lengo la kuongeza faida, tunaweza kuzingatia maoni mbalimbali ya kawaida. Na taarifa za fedha zitakuwa ramani ya kufikia lengo. Na kuboresha viashiria, kazi za Kaizen ni silaha ya nguvu. Hivyo katika kipindi kijacho, tutawatambulisha kampuni ambayo iliongeza uzalishaji na uwezo wake kwa mbinu za kawaida za Kaizen kama silaha ya nguvu. Hapa ndio mwisho wa kipindi cha pili. Asanteni sana.